Bwana. Kumbe huyu mwanamke kaja kujificha huko. Kaja kujificha huko. Kadokoa nyana hizi. Kadokoa nyana tatu. Kaja kujificha wale familia. Mimi naondoka naye. Umedokoa nyama hujajokoa. Hujajokoa. Utakusana siku hii tumoja. Umesikia? Ule msamaha lazima unisamee. Wewe umedokoa nyama. Sasa pale ndio nitakapoomba kuomba msamaha unikatalie tena. Alafu mwenyewe naleta kesi ya nyama. Naleta kesi ya nini? Nakwambiaje? Naleta kesi ya nyama. Kwa sababu haya maswala sio ya kila siku kuongea swala moja hilo kila siku. Mimi ni kuombe msamaha. Usinisamee. Wewe umedokoa nyama. Ah, wewe umedokoa nyama. Mbona mimi sisemi? Hapo basi mimi naomba msamaha. Niko chini ya miguu yako. Naomba msamaha. Jamani, naomba msamaha. Naongea na wewe kila siku. Wewe umedokoa nyama. Vitu vingapi mimi nakusamee? Basi mimi nakuomba leo. Nakuomba leo. Nakuomba msamaha. Nakuomba Jackie kwa sababu gani ujue? Juzi umeiba jeno langu. Majuzi kati umechukua 200 yangu. Silalamiki. Wewe kitu kidogo tu jamani, kwa sababu nilijamba mbele yako umeshindwa kusema. Ndio, wewe unajamba mimi nikipata na ndio matatizo ya pumu. Matatizo ya pumu, mbona unajiambia kasi upate matatizo ya pumu? Si wewe. Ah basi hivyo, bali mimi na mimi nataka tu nisamehe leo. Mimi nataka tu nisamehe. Na kuomba unisamehe. Na samehe leo. Ehe. Kesho kesi inaendelea. Na kuomba leo. Sasa kuna haja gani kunisamehe? Sipo waache. Sipo waache unisamehe. Mambo gani hayo? Kama vipi wewe acha, kama unataka unisamehe acha. Au basi nakupa siku mbili mbili na kusamehe leo na kesho kushukuru. Hapo kidogo afadhali. Yeye. Anjo hapo. Masipende bana. Wapi Maya? Twende bana. Wapi Maya? Twende bana. Wapi bana huyo? Hivi vya kinacho. Chichichichi. Naona mnaikuwa viatu vya ndani. Chichichichi. So una dada tu. Mpaka chooni sisi tunavua viatu kwa mgongoni. Wewe unazungumzia dada, ngoja dada. Kanyaga na